Kujai vitu onge. Ai, Mpoze anataka kunimaliza. Uongee na anayekupenda. Sijakata. Vizuri nataka kumanage hizi vitu zote hivi mimi niko sawa. Kona dengu. Tuko kula chapo unaona ni nyinyi. Kona chapo. Ai iweze. Kuna kitu kai. Kona nyama. Hakuna nyama. By the way umekula? Diamond. Upata nyama? Kitu nilikuwa nataka kukwambia hata nifunike hivi wasijue nasema nini. Mimi naomba collab, man. Oh. Please. Tuko kwenda kupati madam anangojea. Intro. Ka intro. Ka intro kango matu moja hivi. Ati intro tu. Chapo. Utakubali. Hey, taka kufunza pose lesson ka utakubali. Ujaacha kunisumbua wewe. Bas picha moja. Sawa. Pose. Sawa, acha nifike huku. So ni party time. Toke hapa nikungojea hivyo studio ama unasemaje? Sawa. Mabo. Sawa.